وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجل الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله بسم الله على ديني ونفسي بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله watukufu Islam jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko msikitini alafu siku ya Ijumaa Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tena baada salati al-asri tumo msikitini tukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu alafu sasa tunataka kujua kidogo tafsiri ya maneno ya Mungu si jambo dogo hilo kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wamajtamaa qaumun hawakusanyiki watu fi baitin min buyutillah katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mungu nyumba za Mungu yani katika ardhi mtume anasema inna buyutallahi fil ardi almasajid hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti kwa hiyo hawakusanyiki watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu misikitini yatluna kitaba Allah wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an wayatadarasunahu bainahum na wakawa wanafundishana wao kwa wao hiyo Qur'ani illa nazalat alayhim sakina isipokuwa utulivu utawateremkia utulivu kitu kikubwa sheikh kuna watu humu wanamiliki mambo makubwa makubwa yani nakusudia pesa wanamiliki mali nyingi sana lakini utulivu wa nafsi hawana tunatunukiwa sisi tu wao nafikiri jambo dogo hilo ndio maana Allah akasema alladhina amanu katika suratul Ra'd anawasifu Mwenyezi Mungu alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub alladhina amanu angalia Qur'ani ilivyokuja alladhina amanu waislamu wa kweli ni wale wenye imani walioamini sio kila muislamu muumini sheikh alladhina amanu waislamu wa kweli watakaoingia peponi ni wale walioamini alafu baada ya iman watatma'innu qulubuhum bidhikrillah na zinapata utulivu nyoyo zao zinatulizana nyoyo zao kwa kutajwa Allah ala jueni bidhikrillah kwa kutajwa Mwenyezi Mungu tatma'innul qulube nyoyo zenye imani hutulizana imekuja tatma'innul qulub nyoyo maalumu zenye imani ndo huwa zinatulizana kwa kutajwa Allah watukufu Islam ni neema kubwa kwetu sisi waislamu kuwa tumo msikitini kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu siku ya Ijumaa
alafu tukaswali al-asri kwa jamaa, alafu tukasikiliza Qur'an, alafu tunapata kidogo tafsiri ya maneno mawili matatu. Unafikiri jambo dogo hilo? Si jambo dogo, jambo kubwa hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila khair inshallah. Ndugu zangu, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wala hakuna kiumbe yoyote, si malaika, si jini, si mwanadamu, anayeweza kuleta maneno yakafanana na Qur'ani. Hakuna. Wala hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuyacrash, yani kuyapinga, ili akaleta mengine yakawa bora zaidi. Hakuna. Kulikuwa na mwanamke mmoja hapa anaitwa Swafia Kawawa. Mwanamke huyu alizusha kizaazaa. Swafia Kawawa. Yeye alisema ifanyiwe marekebisho Qur'an. Kwa sababu Qur'ani inasema wanaume wa Kiislamu wanaruhusiwa kumiliki wake wanne. Kwa hiyo ifanyiwe marekebisho au itazamwe upya, na sisi wanawake pia tumiliki waume wanne. Sofia Kawawa, mke wa mzee Rashid Mfaume Kawawa. Hao wote sasa hivi washakwenda akhera. Alileta kizaazaa. Lakini maskini hajui alisemalo. Alikuwa hakujua nini anasema. Unaweza kuifanyia marekebisho Qur'ani wewe? Unaweza kumfanyia marekebisho aliyokuumba? Maana Qur'ani maneno ya Mungu, na Mungu ndio yule aliyeumba kila kitu. Unaweza kumfanyia marekebisho aliyekuumba wewe? Matokeo yake yakamfika yalomfika, na hivi sasa yuko akhera huko, sijui hali yake ikoje. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo ndugu zangu, angalia katika sura ya 17 aya ya 88 sura Bani Israil au suratul Isra, Mwenyezi Mungu anavyoeleza. Qul, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema ewe mtume Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu wote na majini. Unajua Qur'ani na hikma. Unajua kwa nini wametajwa, wameanza kutajwa binadamu? Kwa nini wasitajwe majini kwanza? Pana hikma hapo. Pana ibra. Qul, sema ewe mtume Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini. Wameanza kutajwa wanadamu kwa sababu ndo asili yao elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Sisi tuna asili ya elimu. Baba yetu Adam, waallama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha baba yetu Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala al-malaika, kisha akavileta mbele ya malaika vile vitu. Faqala anbiuni bi asma'i haula,
akawaambia malaika, hebu nitajieni majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba wanadamu wataleta uharibifu katika ardhi, hawafai kuletwa ardhini. Qalu subhanak, malaika walisema umetakasika Mwenyezi Mungu, la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna tukijuacho sisi chochote isipokuwa kile kile ambacho wewe umetujulisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ndiye mjuzi na ndiye mwingi wa hikma, sisi hatuna lolote. Faqala ya Adam ambihum bi asma'ihim, Mwenyezi Mungu akampa amri baba yetu Adam, ewe Adam, waambie majina ya vitu hivyo. Basi mzee Adamu akataja moja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Alafu Mungu akawaelekea malaika akawauliza, alam aqul lakum, sikukwambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi najua siri za mbinguni na ardhini, wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, na najua yale mnayoyadhihirisha na mliyoyaficha nafsini mwenu. Kwa hiyo sisi kusoma au elimu ni asili yetu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza kututaja sisi kwanza. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, la inijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, yani walete mfano wa maneno ya hii Qur'an, la yatuna bimithlihi, wasingeweza kabisa, wasingaliweza kabisa kuleta mfano wa Qur'an, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao kwa wao wangalikusanyika wakasaidiana kwa hali na mali, maprofesa wa kibinadamu na maprofesa wa kijini wakusanyike walete maneno yanayofanana na Qur'an, wasingeweza, maprofesa wa kibinadamu na maprofesa wa kijini. Kwenye majini kuna maprofesa pia. Unafikiri maprofesa wako binadamu tu? Na majini wapo maprofesa. Waislamu wenzetu majini, sio watu wengine wanawaponda majini eti itikadi tu za Kikristo, itikadi za Kikristo. Maana Wakristo wengi ambao wale wasiokuwa na elimu wanajua majini ndio mashetani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jini sio shaitani, jini ni jinsia. Kwa hiyo katika majini kuna wacha Mungu na kuna maasi kama wanavyoona binadamu. Ina maana binadamu mmoja akikosea ndio wamekosea wote binadamu wote? Haiwezekani, hasha wakalla. Kuna binadamu wengine wacha Mungu na kuna binadamu wengine maasi. Sasa jini ni jinsia. Kwa hiyo katika binadamu kuna mashaitani na katika majini kuna mashaitani. Mashaitani ni wale maasi. Katika majini kuna wakabaji vile vile. Panya rodi. Panya rodi wapo katika majini. Kuna panya rodi wa kijini na panya rodi wa kibinadamu. Wanafikiri panya rodi kuna binadamu tu? Na majini wapo panya rodi. Na vile vile wacha Mungu wapo katika majini na wacha Mungu wapo katika binadamu. Sasa ndugu zetu hawa wa damu, ndugu zetu wa damu wa Kristo, wao wanajua kila jini ni shetani. Ndio maana yuko rafiki yangu mmoja, mtu wa Pemba huko, mtu wa tablighi, alinipa kiswa kimoja. Anasema yeye alikuwa na rafiki yake Mkristo katika mambo ya kibiashara, wanafanya biashara pamoja. Basi yule bwana ana ndevu nyingi, yule bwana wa Kipemba, simtaji jina lake. Alafu kanzu zake mukatta, anavaa kanzu za kisunna zile, na anafuga ndevu.
Basi yule rafiki yake akamwambia kwa kutumia kwenye simu, e bwana, njoo chukue mzigo wako nyumbani, yani pesa. Yule bwana wa Kipemba kenda, kufika pale akamkuta mtoto mdogo, umri wake labda miaka miwili au mitatu. Basi yule mtoto katoka mbio, alipomwona anaingia sitting room yule bwana na ndevu zake na kanzu yake mkatwa, katoka mbio anapiga kelele, baba, lile jini limekuja. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yule kila baba mtu kila akiafifilisha ile mambo, kila akimtonya, we mtoto yaacha baba hukusema hivyo, aelewi kwa sababu ndivyo alivyofundishwa. Watoto wadogo si wananasa maneno wa watoto wadogo kama smaku, Sheikh. Yeye keshafundishwa muda mrefu, uje kumkataza leo tu ataelewa? Baba, kama nilivyokuambia, lile jini liko hapo sitting room. Subhanallah. Bwana mkubwa yule katoka ndani, kaja yule Mpemba akamwambia yule Mkristo, kaambia, e bwana, hapa nimesoma kitu kizito kweli kweli. Kumbe nyinyi mnawaambia hawa sisi majini, sio? Yule bwana kahuzunika, labda wanasikia sikia kwa watoto wenzao. Kaambia hata kisaikolojiko system, huyu mtoto kafundishwa na mtu mkubwa, na wewe mwenyewe ukiwemo. Watu wakubwa wamemfundisha, na wewe mwenyewe ukiwemo. Ndio maana akawa anasisitiza, baba, lile jini lipo tayari hapa. Tena anatoa anasisitiza, manake tusije tukadhurika humu ndani. Yaani ndo nawaambia, mnawaambia watoto wenu si tutakudhuruni, sio? Yule bwana akawa mdogo kama kidonge cha Piriton. Mdogo kabisa. Kahuzunika kwa sababu hakutarajia kama yanaweza yakatokea yale. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema ewe Mtume Muhammad, la inijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, wakusanyike juu ya kujadiliana, walete maneno yanayofanana na Qur'an, la yatuna bimithlihi, wasingeweza kuleta maneno yanayofanana na Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao kwa wao watasaidiana kiasi gani. Maprofesa wa kijini na maprofesa wa kibinadamu wakusanyike, walete maneno kwa ufundi wa hali ya juu, yawe yanafanana na Qur'ani, la yatuna bimithlihi, Allah anasema hawawezi kuleta mfano wa maneno ya Mungu. Qur'ani ni Qur'ani tu, Sheikh. Ina maajabu mengi. Hiyo Qur'ani yenyewe, majini wenyewe kwanza waliita Qur'ana na ajaban. Kisomo cha ajabu. Qur'ani mchezo bwana. Wewe tazama wale wanga usiku wanafanya vitu mustatiru, vitu vyao manake vinakuwa ni siri siri hivi vya kujificha jificha, na wakiwa wanaroga wanapuliza wanapuliza. Basi na Mwenyezi Mungu naye akatuletea sisi kinga za kujificha ficha, alafu unapuliza kama wanavyopuliza wao. Huoni kama maajabu hayo? Qur'an tena imekuja suratul Falaq na suratul Nas. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Angalia hayo maneno yalivyopangilika. Alafu kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yani zile na wanga wanafanya hivyo hivyo wakati mwingine. Lakini hizi kwa sababu zinatoka kwa Mungu zina nguvu shekhe. Hizi zina nguvu kweli kweli, zinatoka kwa Allah hizo. Ndio maana mtume akasema mmoja wenu akitaka kulala asome kul huwallahu mara tatu na hizi muawadhatani. Kul a'udhu birabbil falaq mara tatu na kul a'udhu birabbin nas mara tatu, alafu awe anafanya kama kutemea au kupuliza. Alafu anapaka mwilini. Mchawi hata akitoka mbinguni akupata. Nakwambia mimi. Fahamu siara ni. Ila binadamu sasa shaitani ana shaitani wa kijini anakuja kumshawishi binadamu. Anamwambia ah, maneno tu hayo bwana. Fahamu siara, shauri yako mwenyewe. Yaani anakuvunja nguvu usipate nusura ya Mungu. Lakini wallahi thumma wallahi kama utafanya hivyo umeshatawadhwa vizuri, alafu ukasoma hizo ukafanya ukapaka, hata huyo mchawi alisomea mbinguni akupati. Fahamu siara bwana. Mtume anasema uongo. Matokeo yake sasa utaona wanakujia tu. E bana, wewe mwenzetu umesomea wapi mambo yetu haya? Yeye pia haya mambo yetu ya usiku. Wewe unaanza kushangaa. Mambo yetu ya usiku tena? Mimi nikidhani labda atajuidi. Mambo yetu ya usiku tena? Basi wewe ala usimvunje nguvu bwana. Mwambie ah, umu tu babu, umu tu. Umu miji tu. Usimvunje nguvu kakwepa. Watukufu wa Islam, msishangae mkasema ah, sasa mbona tafsiri ya Qur'ani hatusomeshwi au mbona hatuoni msahafu? Tutaanza kesho. Ilikuwa leo si siku yetu ya darsa, isipokuwa tu mimi nikamwambia nikamshawishi ndugu yangu Umar, nikamwambia wewe njoo tuje tu leo. Leo Ijumaa si siku yetu ya darasa, lakini inshallah kuanzia Jumamosi na kuendelea ndo tutaanza rasmi. Na sio suratul Baqara, maana watu wamezoea kila mwezi wa Ramadhani wao suratul Baqara tu. Sura ziko 114 ndani ya Qur'an. Tutasoma tafsiri sura zingine, sio suratul Baqara tu kila siku. Japokuwa suratul Baqara ni sura muhimu na ni sura kubwa ndani ya Qur'an, lakini sio suratul Baqara peke yake. Kuna watu wengine manake hawataki chochote ndani ya Qur'an isipokuwa Yasin. Kweli Yasin ni moyo wa Qur'an. Yasin ni sura kubwa sana ndani ya Qur'an. Yasin ina mambo mengi makubwa makubwa, ukiisoma mara moja sawa sawa na kusoma msafu mzima mara kumi. Yasin ina mambo mengi. Lakini ndugu yangu, basi ndo ina maana usitake kitu kingine ndani ya Qur'an isipokuwa Yasin tu. Unajua kwa nini? Hataki hivyo kwa mambo ya kheri. Yeye anataka hivyo kwa mambo yake ya uganga. Basi afadhali hiyo Yasin yenyewe angekuwa anaisoma vizuri basi. Kama akisoma wakati anamsomea huyo mgonjwa wake, unaweza kutamani ardhi ipasuke ukajifiche. Ndo ruqya hiyo anafanya. Anamsomea mgonjwa wake hayo matamshi yenyewe, hata kama mtume angeletwa ghafla kwa bahati mbaya akaambiwa hii ndo ile Yasin alikuletea Jibril kutoka kwa Mungu, anasema kama ndio, lakini hata angekataa mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akae nasoma sivyo kabisa. Watukufu wa Islam, sisi wanadamu ndo wenye asli ya ilmu, na hata majini na binadamu wakikusanyika walete mfano wa maneno ya Qur'ani hawawezi. Uwezi Sheikh. Qur'ani na mambo ya ajabu mengi, yani haya hesabiki maajabu yake Qur'ani. Qur'ani, wewe ukiona mtu anasema yule jamaa yule anategemea Qur'ani yake, anategemea Qur'ani yake, hajaijua Qur'ani huyo. Qur'ani ina maajabu. Wanga wenyewe wanaijua Qur'ani ni kitu gani. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa ndani hakuna hata mmoja. Tasa. Humu kwenye nyumba ya Mungu hakuna mchawi wala mwanga. Humu kuna wacha Mungu tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wanga wako nje huko. Kizungumza kwa sauti kubwa wanasikia. Hatari sana. Wanga. Watukufu wa Islam, Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, ukitaka kujua wewe kama sisi wanadamu ndo asli ya ilmu, yani baba yetu Adam ndo chanzo cha elimu, yani sisi kama tumerithi tu kutoka kwa baba yetu Adam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliombwa na Nabiullahi Musa. Nabii Musa anamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi nimesoma humu katika Taurati, nikaona kwamba wewe unajigamba humu kwamba anta innaka ala kulli shay'in qadir, kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza. Nimeona humu ndani ya Taurati. Sasa nataka uniletee baba yetu Adam, baba yangu mimi Adam. Adam, uniletee hapa mbele ya macho yangu nimuone. Sina wasiwasi kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza, nataka nizidi imani tu. Mungu akamwambia sawa, ukishaswali swala zako, swala yako ya rakaa mbili ya sunna hiyo, rakaa mbili zako, swala yako hiyo ya rakaa mbili sio sunna, ndio ilikuwa ibada yenyewe rakaa mbili mbili tu, ndio ilikuwa faradhi. Akamwambia ukishaswali rakaa zako mbili hizo, kaa hapo hapo kwenye mswala wako, mimi nitakuletea Adamu hapo hapo ulipo. Sio kwenye ndoto, nataka kumuona hivi hivi live. Akamwambia hivyo hivyo unavyotaka itakuwa. Yaani Nabii Musa yeye hataki kuota, anataka kuona. Kuona hivi live. Mungu juu ya kila kitu ni muweza Sheikh. Akamleta Adam. Akamleta mbele ya Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam. Desturi ya maamkizi au salamu inatakiwa as-saghiru ala al-kabir. Mdogo amwamkie nani? Mkubwa. Walqalilu ala al-kathir. Na maneno machache kwa mengi. Yani mfano mtu akikwambia assalamu alaikum, wewe mwambie wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Warakibu ala al-mashi. Na mtu kama kapanda chombo amtolee salamu yule anayetembea kwa miguu. Walqa'idu walmashi ala alqa'id. Na yule anayetembea kwa miguu amtolee salamu aliyekaa. Hii ndiyo adabu ya salamu, lakini watu hawataki kabisa kufuatilia. Sasa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam alipomwomba Mwenyezi Mungu kumleta baba yetu Adam, kamletea Adam, ikabidi Nabii Musa
amtolee salamu Adam ndio desturi, mdogo kumwamkia mkubwa. Yeye ndo Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, na yeye ndo mtume wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mkono wake Mungu. Khalaqahu Allahu biyadai, khalaqahu Allahu biyadihi, Mungu alimuumba Adam kwa mkono wake. Mungu anao mkono, lakini laisa kamithlihi shay'un, Mungu afanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Shauri yako mwenyewe. Mungu anao mkono bwana. Lakini tunaambiwa laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Sasa hapo tena ukileta kufananisha umekwisha. Shauri yako. Subhanallah, tuseme subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jalla jalalu. Bas, baada ya kumwamkia Nabii Musa, kumwamkia Adam, Nabii Musa ikabidi ajielezee sasa. Mimi ndio Musa bin Amran, mtume kwa Bani Israel, na mimi ndiye niliyepewa Taurati, na mimi ndiye niliyepewa miujiza tisa kwa Bani Israel, na mimi ndo nasema na Mungu bila wasitwa, na mimi kadha kadha kadha, zile neema za Allah zote alizopewa na Mwenyezi Mungu, au nyingi katika zile kazitaja kwa baba yake Adam. Adam anaitikia tu alayhi salatu wasalam. Basi kabidi sasa ifikie zamu ya mzazi sasa kujijulisha, kujitambulisha kwa mwanawe. Akamwambia, kijana, nimefurahi kukujua Musa, maana Mungu katika vitu alivyonifundisha, kama uliona humo katika Taurati, Mungu anasema wa'allama Adam al-asmaa kullaha, Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, na wewe ukiwemo Musa. Aliniambia upo. Na unayo Taurati, na wewe ni mtume kwa Bani Israeli, na aliniambia wewe unaongea naye Mungu. Mambo yote uliyosema hayo kanambia Mungu zamani. Maana mimi ndo mtu wa kwanza kupewa ilmu na Mwenyezi Mungu. Mimi ndo baba wa binadamu wote. Na mimi ndo yule ambaye Allah aliwasujudisha malaika kwangu mimi waniamkie lazima kwa sababu ya ilmu yangu nilionayo. Na mimi ndo yule ambaye ibilisi alilaaniwa kwa sababu ya heshima yangu mimi. Na mimi ndo mtu ambaye wa kwanza Mungu alisema ya Adam uskun anta wa zaujuka aljanna, ewe Adam, kaa wewe na mkeo peponi. Mimi na mke wangu Hawa ndo watu wa kwanza Mungu kutuambia tuketi katika maskani ya pepo. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho aliposema mimi na mke wangu Hawa ndo wa kwanza Mungu kutuambia tukae peponi, sio mchezo sisi. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho. Unajua alimtizama afu akamuuliza, anta alladhi akhrajana Allahu minal jannati bi khati'atika, yani wewe mzee, wewe kumbe ndio uliosababisha kwa kosa lako wewe tumekuja hapa duniani, sio? Ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Unaona tunapata tabu sasa wewe mzee. Wewe unaambiwa na Mungu usiguse ule mti, wewe unagusa. Wewe mzee hatari, umetuponza sisi. Akhrajana Allahu minal jannati bi khati'atika,
ametutoa Allah peponi kwa kosa lako wewe mzee. Unaona sasa tunapata taabu sisi. Sisi ilikuwa kazi yetu kula na kunywa tu milele. Hakuna kufanya kazi, hakuna kulala wala nini. Dhiki tupu hizi zote, kuumwa, kuzeeka, kufilisika, mabalaa ya kila aina yanatukuta kwa kosa lako wewe mzee. Adamu anamwangalia tu. Alipoona kamaliza kuongea akamwambia, ya Musa, kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. Musa, vipi unanilaumu juu ya jambo ambalo Mungu alikwishaliandika kabla mimi Adam sijaumbwa kwa muda wa miaka 40? Mungu aliandika miaka 40 kabla Adam kuumbwa kwamba lazima jambo lile litatokea, almuradi watu waje kuzaliwa duniani. Nabii Musa kimya. Ninachokusudia kusema kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Wewe hata ukijifanya mtaalamu, mkubwa ni mkubwa tu. Wewe panuka, tanuka kwa elimu yako ya sayansi na teknolojia. Lakini katu huwezi kuwapita maswahaba wa Mtume Muhammad. Na sayansi yako na teknolojia yako, wenzio wameyaona hayo unayoyafanya wewe kabla hayajatokea. Mtume anawaambia kitu fulani kitakuwa hivi, kitu fulani kitakuwa hivi, wanakiona kabla hakijatokea. Wewe utashindana na maswahaba, utaweza wapi? Na wakati mwingine akitaja mtume habari za mwisho wa dunia, maswahaba wanasema, ya Rasulullah, mimi hata sitamani kuwepo wakati huo, lakini mimi na wewe ndo tupo sasa. Kizaza, kuna mambo si ya kawaida hapa. Wewe uliona wapi mwanamke akajiuza kwa shilingi 500? 500, sio 1500, 500. Buguruni huko, Rozana huko, wanajiuza kwa 500 tu. Imezidi buku ile 500, inaitwa jero ile. Imezidi buku, imezidi kidogo buku jero, ndio 1500. Yaani hata akija mzungu akisema mdakishe buku jero, huyo mzungu atashangaa, amdakishe buku jero. Ataanza kushangaa, kitu gani bukujero? Kumdakisha ndo nini? Maana mzungu yeye sikasomea Kiswahili safi. Sasa Kiswahili cha mitaani hiki mtihani, Sheikh. Kwa hiyo haya mambo yanayotokea sasa hivi, haya ya ajabu ajabu, haya ya watu kuuza miili yao kwa thamani chache, haya maswahaba waliambiwa na mtume watakuja watu kama hao, lakini mimi na wewe sasa ndo tunawaona. Kuna sehemu ukipita mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama unapita na chombo usiku utaitwa, wanataka kukuuzia hata ukiwa shekhe. Wao wako kwenye business, hata ukiwa shekhe utaitwa watu wafanye biashara na wewe. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Basi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuliunga mkono ili jambo, nabii Musa alipojibiwa vile na nabii Adam, basi mtume anasema, fahajja Adamu Musa. Yani hoja ya Adamu ni kubwa kuliko hoja ya nabii Musa. Yaani ina maana ili jambo lilikwishapangwa, lazima Adamu akosee kule na lazima aletwe duniani ili wapate kuzaliwa watu pamoja na mtume Muhammad. Ni mpango wa Mungu.
watu wote wazaliwe pamoja na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sasa wewe utakrash hiyo, utaweza? Ni mpango wa Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa huruma zake, fatalaka Adamu min rabbihi kalimat, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno ayatumia aombe toba. Maneno yenyewe, rabbana dhalamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, yalimteremkia baba yetu Adam maneno haya, akayatumia kumwomba toba Mwenyezi Mungu, na Mungu akakubali toba ya Adam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusikate tamaa, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu na tutubie kwake. Mwenyezi Mungu atakubali toba zetu, kama Qur'an tulivyoisikia hapa inasomwa. Suratul Ahzab ile aya za mwishoni, Mwenyezi Mungu anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, hakika sisi tulipeleka amana yetu mbinguni na ardhini na kwenye milima. Mungu aliongea na mbingu, ardhi, milima, aliambia ikifanya mambo amri ya Mungu na ikaacha makatazo yake, basi mbingu, ardhi, milima vitaingia peponi siku ya kiyama na vitanusuriwa na moto. Lakini mbingu, ardhi, milima viliogopa visije vikakosea, vikakataa kuchukua uzito ule, amana ile vikakataa kuchukua. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akajipiga kifua, mimi, akachukua ile amana. Baada ya kufika huku kabadilika kabisa, kabadilika, hataki tena kusikia Mungu wala mtume. Ndio maana Allah anasema innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye huyu mwanadamu amekuwa ni mwenye kuidhulumu mno nafsi yake na ni mjinga sana. Mjinga kwa sababu hapa duniani sisi ummati Muhammad mwisho wetu wa kuishi miaka mingapi? 60, 70. Sasa mfano ndio ushadhulumu bilioni moja. Ushamdhulumu mtu bilioni moja. Alafu usiku wa leo kuamkia kesho unakufa, hujawahi hata kuitumia hiyo pesa yenyewe, si umejiingiza kwenye hasara? Si ujinga huo? Kwa hiyo sisi wanadamu ni wajinga, kwa sababu tunadhulumu nafsi zetu sisi wenyewe, madhalimu wa nafsi zetu, alafu ni wajinga mno. Yaani mtu anapambana kwa ajili ya dakika kadhaa, yaani kwa ajili ya starehe ya dakika kadhaa. Si bora upambane kwa ajili ya starehe ya kudumu baada ya kufa? Baada ya kufa hakuna kufa. Baada ya kufa hakuna kufa. Baada al-maut la maut. Baada ya kufa hakuna kufa. Ukiingia motoni hakuna kufa, ukiingia peponi hakuna kufa. Thumma la yamutu fiha wala wala yahya. Mtu akishaingizwa motoni hafi wala hana uhai wa starehe, anaadhibika tu. Na mtu wa peponi hivyo hivyo, akiingia peponi la maut, hakuna kufa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu inshallah. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat. Angalia hiyo lamu, hiyo hiyo lamu alajili, hiyo lamu ina sababu ya kuwa hapo. Liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat. Mungu alileta ile
amana wanadamu walipoichukua, basi kafanya hivi maksudi, liyuadhib Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili apate kuadhibu Mwenyezi Mungu wanafiki wa kiume na wa kike, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wa kiume na washirikina wa kike. Wayatubu Allahu ala almu'minina walmu'minat. Hapo hakuna lamu, kuna wayatubu Allahu. Allahu akbar. Yani Mwenyezi Mungu kama desturi yake, na Mwenyezi Mungu anapokea toba ya Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Na desturi yake Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuhurumia. Yani Mwenyezi Mungu katika ile wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, yani kama desturi yake, kama vile unaambiwa, kama kawaida yake Mungu ya kupokea toba ya waumini wa kiume na wa kike, ndio hivyo hivyo ila yaumiddin mpaka siku ya kiyama. Yani almuradi Mungu hataki sisi tupotee tu basi. Allah hataki sisi tupotee, lakini sisi wenyewe ndo tunamlazimisha Mungu sisi tunataka kupotea. Yaani kama vile tunamlazimisha Mungu tutie motoni. Mungu hataki sisi kutuingiza motoni bwana. Hapendi sisi tupate tabu. Inna Allah bin nasi la raufur rahim. Hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na ni mwenye huruma. Anatuhurumia sisi. Ndio maana huko katika khairati kumezidishwa malipo na huko katika mabala kumepunguzwa adhabu. Na hakuna ibada yenye thawabu nyingi kama swaumu Sheikh. Maana ziada ya malipo ukifanya kitendo cha faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandikiwa thawabu kama vile umefanya faradhi mara 70, na ukifanya kitendo cha sunna unaandikiwa thawabu kama vile umefanya kitendo cha faradhi. Alafu mtume akasema la khalufu fami saim atyabu inda Allah min rihil misk, yani ile harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji mbele ya Mwenyezi Mungu inanukia kuliko harufu ya miski. Yaani mtu akifunga lazima kinywa chake, kwa sababu akijapata chakula wala kinywaji chochote, lazima kitatoa harufu. Basi ile harufu ya mfungaji inayotoka kinywani mwake, atyabu inda Allahi min rihil miski, inanukia ile mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Miski mafuta mazuri manukato yako peponi hayo. Hata hapa duniani mfano wake upo, lakini ule ni mfano tu. Miski yenyewe original iko wapi? Iko peponi. Mwenyezi Mungu akatujalie tukapate huko peponi miski. Allahu akbar. Walisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbihi. Na mtu akifunga anakuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza pale anapofungua kinywa, yani anapopiga misosi ile, au kabla ya msosi, ile kufungua kinywa tu kwa maji au maziwa au tende au nini, we mwenye unaona raha kabisa furaha unaona kule kufungulia, wakati wa watu wanangoja tu ile adhana tu basi wakati ule ndo wakati wa kuwavizia watu. Kama una kitu chako mpe mtu kikiwa ndo cha kwanza kuingia kinywani kwake, shekhe, hiyo ushafaulu wewe, unasamehewa mpaka madhambi. Wewe mvizie tu mtu, yani kitu chako kiwe cha kwanza yeye kuingia kinywani kwake. Ukisikia futari, awwalu ma yudkhalu fi fami saim, futari ni kile kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji. Basi wewe mvizie
mvizie aliyefunga, umpe glasi ya maziwa au maji au chochote kile. Basi ikawa ndo kitu cha kwanza kuingia katika kinywa chake. Shekhe, ushafaulu, unasamehewa madhambi. Na hakuna neema kama hiyo, kusamehewa madhambi. Kuna watu wana madhambi humu, kama ingekuwa yanaonekana tuliana huu. Mizigo ya madhambi. Tena wengine wadogo wadogo tu. Wana mijidhambi hiyo, wamejisemea rafiki zangu wa Tanga, mijidhambi. Mizito mizito. Hatari. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, napenda mimi kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuelewa kwamba kitabu cha Mungu Qur'ani kiko tofauti kabisa na vitabu vyote. Na ujumbe unaotajwa ndani ya Qur'ani ni ujumbe mzito. Na tunatakiwa tujifunze Qur'an na tuwafundishe tunaowamiliki waliokuwa chini ya mamlaka yetu, kuanzia mke, mtoto, mjukuu na wengine. Lazima tuwafunze kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini leo Waislamu tumekuwa watu wa ajabu sana. Yaani hizi bongo flavor hizi ikiwa zinaimbwa, basi mtu kakaa na kipenzi chake au kibukta sitting room na mkewe kapiga kimini, wamekaa wanaanza kusifia watoto wa watu. Ah, yule mtoto yule ana kipaji, yule hatari. Yaani mimi mwanangu angekuwa kama yule, ingekuwa safi kweli. Anasifia kipaji kwa kuimba bongo flavor. Hatari sana. Au wale wanaorapu, wanapiga mistari wenyewe wanaita. Basi anamwangalia mpaka na yeye mzee mzima na anayumba yumba pale kwenye sofa Alafu anamwambia mkeo, unajua waifu, o mtoto ana kipaji, mimi nilimshtukia siku nyingi kutoka alipokuwa mdogo dogo. Na nilihisi atafikia hapo alipo. Hatari sana watoto. Mimi nataka nifanye kila juhudi mwanangu afikie level ile pale. Qur'ani ina sura 114. Basi hata hizo 14 tu, zile 100 achana nazo. Hizo 14 tukitwane hazipo. Al-Baqara na Ash-Shu'ara, sura ya pili na sura ya 26. Basi hata hizi sura fupi fupi, wailul likulli, unaona bwana, inna anzalnahu inna a'tainaka, hizi fupi fupi hizi angalau azichague zile 14 tu fupi fupi. Hana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini shekhe, nyimbo zile za bongo flavor mpaka 50 ziko kichwani. Utadhani yeye ndo ile nini card reader, au utadhani yeye ndo ile flash. Zimejaa kichwani shekhe, karibu 50. Au nyimbo zile za wa Marekani utadhani memory card Subhanallah. Yeye utadhani memory kichwa chake. Anayumba yumba tu katika kurapu. Subhanallah. Ndio maana wakati wa kutolewa roho mtu atajuta, ataujutia ule muda aloouchezea. Maana hii ni chansi.
Kuna baleghe watukufu wa Islamu ziko tatu, zimetajwa na Imamu al-Mahli na Imamu as-Suyuti. Baleghe ya kwanza miaka 18, na baleghe ya pili miaka 40, na baleghe ya tatu miaka 60. Sasa kuanzia 18 mpaka 40, kuanzia 40 mpaka 60. Baleghe ya kwanza miaka 18, na baleghe ya pili miaka 40, baleghe ya tatu miaka 60. Kuanzia unazaliwa mpaka miaka 18, kuanzia miaka 18 mpaka 40, kuanzia 40 mpaka miaka 60, wewe bado tujajirekebisha? Basi watu watakuja kujutia, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir. Hivi atukupeni umri ambao kwa mwenye kutaka kukumbuka angeweza kukumbuka, na waonyaji wakakujieni? Muonyaji mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu bala, watasema hapana, walitujia waonyaji na umri ulitupatia, lakini tulipotea tu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, insha Allah taala kesho tutaanza rasmi, na hapo hapo kesho tutakwambieni tunaanza na sura gani kesho, tafsiri ya Qur'an, ili tupate maneno ya Mungu kuambia watoto wetu, wake zetu na wajukuu zetu. Labda tutaishi vizuri kwa kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin wa as'adallahu awqatakum bikulli khairin, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.